ndo ilikuwa kama chanzo cha ugomvi wako wewe pamoja na Faima mpaka kupelekea kuachana and all that. Na sasa hivi yule binti inavyosemekana amejifungua, so alikuwa mjamzito. Story ambazo zinapigwa sana mtandaoni sasa hivi ni kwamba yule binti ule ujauzito ni wa Ray, lakini binti pia yeye anaposti anasema yeye ndo anamjua baba halisi wa yule mtoto. Na stories zilizokuepo ni kwamba yule ni girlfriend ambaye alikuwa ni girlfriend wa director Kenny. So tunatamani sana kujua kuhusiana na hiyo kitu. Yule kweli alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anatokana kimahusiano? Ni kweli mtoto aliyezaliwa ni wa Rayvanny? So kuweza kuiclear hii kitu kwa sababu uko hapa leo unaweza ukamaliza kabisa. Kwanza before sijaenda mbali, mimi ni mtu ambaye waga napenda kufanya vitu ambavyo naona moyo wangu unaridhika. Na mimi ili moyo wangu uridhike ni pale ambapo namheshimu kila mtu. Au sio bana? Yule video queen tulifanya naye video na video ilitoka, lakini hatujakuwa na mahusiano yoyote. Na mimi nikipenda waga napenda kweli. Yaani nikipenda siwezi kufake. Afu pia hata kama let's say mtoto angekuwa eti ni wa kwangu, siwezi kukaa kiboya eti mtoto wangu afu apostiwe na watu wafanyaje. Ningeivaa mimba winji, yani ingekuwa ni wa kwangu. So kwa mimi kiukweli naweza kusema hizo ni story tu ambazo watu wanaongea, labda chemistry tu ya video. Kwa sababu mimi nilikuwa wakati nataka kushoot video, huaga mimi na pick wanawake mwenyewe, yani ambao nataka kushoot nao. So kwa yule nilivyomuona na wimbo ulivyoimba nikaona atafaa. So zile nguo unazoona kavaa kila kitu mimi naenda naye winji mpaka kwenye maduka hapo, ile shela punguza hapo bana, hipsi toa hiki. So ni mtu ambaye anafuatilia kabisa vitu vyangu. Nafikiri chemistry ndio watu wakahisi kama tuna mahusiano, lakini kiukweli hatuna mahusiano yoyote. So ni kweli alikuwa ni demo wa director Kenny? I don't know about her, sijui mahusiano yake.